katika inji yetu ya Kenya inafaa tuheshimu watu watatu. Mtu wa kwanza mwalimu, ambao yeye ndio anatoa watu pumbavu ndani ya akili zao. Mtu wa kwanza ni mwalimu, aheshimike. Mtu wa pili, mtu anaitwa daktari, lazima apewe heshima yake, maana yeye ndiye anajua maisha ya mwanadamu. Wacha niwaambie, hata sasa ni tumesoma. Nikiwa sababu ni hekima. Ambapo naona kwamba aliyechaguliwa Biblia inasema umheshimu aliye kwa mamlaka kuu. Awe mzao mtaa, awe nani, umheshimu. Ndio maana tumeheshimu. Lakini watu Western ni watu ambao wanajua jina kinaendelea, lakini na heshima. Hatutakubali mchesha kuletua mbolea lichangarawe, na mnatanganya kama ni mbolea haki, mbolea ambayo inaenda kwa pei nafuu, kumbe ni mchanga na changarawe. Mtu anaenda kwa store yake anakongoa.